chama ele aqui em frente, cara, ele... Isso é bom! A luz que olha na punhada. E na hora que você não vai, eu vou na mãe de machucar. Viongozi wa chama katika wilaya yetu ya Ubungo,
viongozi wa jumuiya za chama kabila yetu ya Ubungo, wageni waalikwa na wageni kutoka halmashauri yetu manispaa ya Ubungo, na mimi ni mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya jumuiya za chama cha mapinduzi na kwa niaba ya chama cha mapinduzi katika wilaya ya Ubungo, kwa namna ya kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa nawakukaribisha sana katika wilaya yetu. Wilaya ya Ubungo ni miongoni mwa wilaya tano katika mkoa wa Dar es Salaam. Kama alivyotangulia kusema katibu wa siasa na uenezi, katika uchaguzi wa mwaka 2025 wilaya yetu ya Ubungo yenye kata 14 tuliingia na madiwani wawili na diwani mmoja, lakini mwaka 2027 tukafanya uchaguzi wa marudio katika kata ya Saranga. Mwenyezi Mungu akatujalia tukaongeza diwani watatu. Na mwaka huu 2018 nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba aliyekuwa diwani kwa kata ya Kimara kwa tiketi ya chama cha CHADEMA kwa ridhaa yake mwenyewe aliamua kuungana na Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuona kazi yake nzuri anazofanya za utekelezaji wa ilani, tukaongeza diwani wanne. Sisi hoyo. Lakini nikuhakikishie tu katika harakati zoko mbele yetu ya katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chama chako tumeipanga vizuri. Tunayo mitaa 91 na tunapoongea hivi sasa tunayo mitaa 64, lakini iko mikakati ambayo tumeshaweka katika kuhakikisha kwamba Ubungo inabaki kuwa ya kijani. Na uchaguzi wa mwaka huu ndio uchaguzi wa mwaka 2020. Niendelee kuwahakikishia kwamba dakika 45 za Dr. John Pombe Magufuli ambazo amezitendea haki kwa kutekeleza ilani, hakuna shaka ya kuongezea dakika zingine 45 mwaka 2020. Hilo naomba uzinalo tunaliaetu kwako na rais wetu tunaloifanya. Tunaendelea kuombea, tunaendelea kuunga mkono kazi zake tunazozifanya, na tunaendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu aombe afya ya mkuu na nini wasaidizi wake katika kuhakikisha kwamba ilani yetu tuwe ilani inayotekelezeka kwa kasi zote. Na mwisho ni kuhakikishia kwamba chama na serikali katika wilaya yetu kuko vizuri. Tunashika mahusiano mazuri na tunashirikiana vizuri, na kwa hakika utekelezaji wa ilani utafanyika katika kiwango kikubwa. Nalizungumza hili kwa sababu kama chama tunafanya ziara katika kuhakikisha kutekeleza utekelezaji wa ilani, na chama mkoa nao tumeshafanya ziara katika wiki hii na wameridhika na hali ya utekelezaji wa ilani katika wilaya yetu kupitia chama wetu na sifa ya Ubungo, na kuhakikisha kwamba kazi inasimamiana vizuri. Lakini kama ilivyo ada, tunatambua sana kazi nzuri wanazofanya mabalozi ambao wameridhika mashina. Wilaya yetu tunayo mashina 1,026 na tuna mshirikiano na mahusiano mazuri sana na wameridhika mashina. Wenyeviti wa mashina mara zote walikuwa miaka ya nyuma walikuwa wanatumika, lakini kama chama tunatambua sana mchango wao katika kuhakikisha kwamba chama kazi ya mashina inafanya kazi yake vizuri, ili tunapoelekea kwenye kazi zote wenzetu wa mashina ambao ndio wanaofanya wapiatuna, basi kwa sehemu tunahakikisha ushindi wa chama cha mapinduzi. Lakini kama chama katika ngazi ya wilaya tuna mahusiano mazuri kati ya chama na jumuiya, na ndio maana tumealia vijana baada ya kuanzisha ili kutekeleza agizo hili la Ubungo ya vijana, tumeona kwamba tusibatie wenyewe, ndio maana uwepo wa chama kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Nikuhakikishie kwamba baada ya wewe kuzungumza maagizo utakayotoa, basi tutazidi kuyatekeleza ili Ubungo endelee kubaki Ubungo ya vijana. Sisi hoi. Baada ya kusema hayo, kwa majina naitwa Lucas Mike Ngoja, mwenyekiti kongamano ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Ubungo. Karibu sana.